ni Mungu mwenye hadanganyaki. Ni Mungu mwenye anatendeaka, donke ni Mungu wa haki. Sasa usikate tumaendelea kumuomba Mungu. Umwambie mahitaji yako, umwambie shida yako, umwambie tatizo yako, ni sherti atakutendea. Asante sana na shukuru. Merci beaucoup. Zambe ya makamba mnene, hako sala, azo sala bikawa, hako pesa, Yesu ye wanae, azo sali la mtangai. Bonene na yo na moniango, makambwa minene na sina moniango. Je suis reconnaissant na yo suzo sala poranga yo. Na loba nini pona bolamu na yo. Bato mokili bayebite jamais. Nenge nzambo ya salaka. Na lobi atele makambo to suka pona kusuki sanyo samabe. Akosala bikamwa, akosala. Ako sala bikamwa, ako pesa, azo sala bikamwa, ako pesa, azo sala bikamwa. Ye wana zoya na zela, ayeko sale la yo bikamwa, papa mama, moninga nangai, kolembate. Ata soki ozo sambela mikolo ebele solution te. Solution na yo yango wana ekomi na porte na yo. Ako sala, azo sala bikamwa. Ako pesa, azo sala bikamwa. Ako change vie na yo. Azo sala bikamwa. Bayebite, yonzambe osala kanatango na yo Bayebite, yonzambe amakamba mine. Ako sala, azo sala bikawa. Ako pesa, Yesu ye wana Azo sale la mtangai, Pona, mariage na ngai. Zambe ozwa lokumu, pona maso zo sale la ngai. Je suis reconnaissant, Yesu na ngai. Nazangi na pesa na yo, Yesu yo. Merci beaucoup, oh Jésus car tu es tout ce que j'ai dans ma vie. Oh, alléluia. Azo sala bikamwa. Kitu ambayo nimetaka kusema, nimesema hivi kwamba batu ba dunia bajua gisi Mungu anatendaka. Lakini Mungu anatendaka kwa wakati wake. Anatendaka siku yenyewe hawazie. Anatendaka hata ushaomba sana, lakini siku ya solution inakuwaka tu. Ndio maana basi batu wetu naombaka tusikate tumaini. Mungu iko pale na tazidi kuwa pale na tazidi kututendea. Ni Mungu mwenye hadanganyaki. Ni Mungu mwenye anatendeaka, donke ni Mungu wa haki. Sasa usikate tumaendelea kumuomba Mungu. Umwambie mahitaji yako, umwambie shida yako, umwambie tatizo yako, ni sherti atakutendea. Asante sana na shukuru. Merci beaucoup. Unaweza kuturuhusu kufite partage témoignage yako? Oh, hallelujah. Wow. Sasa mimi nasema témoignage yangu mie.
Ya, temoignage yangu nilipata neema kukomalia mu kanisa. Nimepata vraiment neema nimepata neema ya kukomalia mu kanisa. Mama ni pasteur, papa ni pasteur. Maintenant nilikomalia ndani ya kodime mpaka leo najua kwenye Mungu amenitoa. Ndio kuna vitu vya mingi tumepitia ndani, lakini kila mara Mungu ametuponya, ametutosha ndani. Vraiment, je suis reconnaissant. Il est moi niko reconnaissant. Merci beaucoup. Ya, asante sana. Mungu akubariki.